Hii ndio bado 47. Hii ndio eneo letu la tizi. Unavyotuona hapa tunapigaga tizi, eneo zuri sana. Bila kumsahau mdhamini mkali kabisa Steve Bandoman. Rekodi sasa. Steve Bandoman, hii ndio eneo letu la tizi bado 47. Tunapiga tizi, tunavunja matizi ya kushanta, yani bwedede. Walala. Anachukua, anaweka general Damboye. Anachukua, anaweka tamu kupendwa nani, tamu nasikia, tamu kupendwa nawe, tamu kupendwa nawe, tamu kupendwa nawe. Maneno tumeyazoea, neno tushazoea. Mpenzi wangu mubaya, kwani nao shepu yake mbaya, hivi nao utanaji malaya. Waila wabusu ninyo wamekuta babaya na mwakabu, lazima wakichume wameingia chakike, wameingia chakike, wameingia chakike, wapenzi yetu lazima wakichume wapenzi yetu. Chumbani enesi, unipatia panado, wajenga za miezi, na mashuti ya Ronaldo ya ndani nikiingia tu anachukua, anaweka kwenye gari, anachukua, anaweka iwe jikoni au barandani, anaweka anachukua, anaweka ndani kalama joto, toaleto dipete, oya como joto, toaleto dipete, oya mwenye kulani, origado momo, oya mama na ngozi, ndoni kumbu,